يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان وأثني بحمد من أنزل قرآنا شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين القائل وهو أصدق القائلين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ndugu zangu watukufu Islamu tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana siku nyingine siku ya Ijumaa hapa katika msikiti wetu Masjidu Salihin tukumbushane machache katika yale mengi aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu na tukatazane machache katika mengi tuliyokatazwa na Mwenyezi Mungu haimaanishi mimi kuketi hapa mbele yenu na kuzungumza kuwa mimi labda ni mwanachuoni najua mambo mengi kuliko nyinyi. Nina imani kwamba nyinyi mna ilmu zaidi na ni wacha Mungu zaidi na sisi twastahiki kuwasikiza. Lakini ni ada kuwa hatuwezi kuzungumza sote kwa wakati mmoja. Ni lazima yule mmoja akizungumza mwingine asikize na wakati mwingine azungumze mwingine na yule aliyekuwa akisikizwa na yeye pia asikize. Tumwombeeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ajalie makaburi yao ni raudha min riyadhil janna. Tulioko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka. Wenye madeni, wenye dhiki, Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao na dhiki ziondoke katika maisha. Ndugu zangu Waislamu, mmoja katika ulama aliandika maneno akisema likulli insanin wujudun wa athar wa wujuduhu la yughni an atharihi walakin atharahu yadullu ala qimati wujudihi. Asema likulli insanin wujudun wa athar, kila mwanadamu anakopatikaniwa na ana athari.
ana alama kila mwanadamu. Sote hapa tumepatikaniwa, tuko hapa duniani, tuko hai hivi sasa. Na kabla yetu kulikuwa na watu ambao walikuwa hai hapa duniani. Asema wa wujuduhu la yughni an atharihi, lakini mwanadamu kupatikaniwa haimaanishi wala haisaidii kuwa ameacha alama. Walakinna atharahu yadullu ala qimati wujudihi, lakini alama ya mwanadamu, athari ya mwanadamu yajulisha ile kima cha kupatikana kwake duniani. Kila mmoja katika sisi yuko hai, na Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu akhiri inshallah. Lakini haimaanishi kuwa mmoja wetu au kuwa sisi tuko hai, haimaanishi kuwa katika hii dunia tumeacha alama, tumeacha athar. Haimaanishi hivyo. Na ikiwa tutaacha athar hapa duniani, tutaacha alama, basi yajulisha ya kuwa hapa duniani sisi ni watu tulikuwa na kima, tulikuwa na cheo, na ndiyo maana tukaweza kuacha athari hapa duniani. Ni nini maana haya ambayo nayazungumza? Haya ninayoyazungumza ya huyu doktor aliyasema, yafahamisha ya kuwa kila mwanadamu ili atambulike akiondoka, ili aheshimiwe akiondoka, ili akiondoka watu waseme ya let kumekufa mtu, yategemea athari atakayoiacha siku atakapoondoka. Kwa sababu ndugu zangu watukufu Islamu, tukubaliana, kuna baadhi ya watu wakifa ardhi hulia, majumba hulia, miti hulia, mbingu hulia, malaika hulia. Mwanadamu mmoja tu ndo ameondoka. Lakini kuna wengine siku akiondoka duniani, hivi vitu ambavyo kwamba nimevitaja, mpaka wanyama hufurahi kwamba fulani angalau ameondoka. Na haya ndugu zangu siyazungumzi mimi, yamezungumzwa na hadithi za Bwana Mtume, yamezungumzwa na Qur'an. Yamezungumzwa na Qur'ani katika sura Ad-Dukhan. Mwenyezi Mungu alipotaja kumwangamiza Firauni na jamaa zake, Mwenyezi Mungu akasema fama bakata alaihim as-samaa'u wal-ardhu wama kanu munzarin. Alipoangamizwa Firauni na watu wake, Mwenyezi Mungu akasema hizi mbingu hazikulia na hii ardhi pia haikulia. Ithbati ya kwamba wako wanaokufa, mbingu ikalia na ardhi ikalia. Na miongoni mwa dalili zinazojulisha masala haya ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad aliposema mwanadamu akifa, na alikuwa ni mcha Mungu, Mtume asema pale mahali alipokuwa akifanya ibada usiku katika ile nyumba yake au kama ni msikitini, katika ule pale mahali Mtume asema huangua kilio, huangu wa kilio kuwa yule aliyekuwa akiweka bapala uso akisema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ameondoka. Na ile sehemu ambayo kule mbinguni yuenda kuketi, kule peponi, kule mahali huwa pacheka kwamba sasa angalau ameondoka yuja kwangu, ni ithbati ya kuwa ndugu zangu sehemu hulia. Na kuna baadhi ya watu wakifa huliliwa. Miongoni mwa dalili ni Sa'd ibn Mu'adh, sahaba Bwana Mtume Muhammad, ambaye alisilimu, kuanzia kusilimu mpaka kufa ni miaka 6. Amesilimu ana miaka 30, amekufa ana miaka 36, katika watu wa Madina waliosilimu mwanzo. Siku alipokufa Mtume, wakati yenda kumzika, alionekana Mtume yotembea na vidole, badala ya kukanyaga Mtume atembea na vidole.
Paka masuhaba wakashangaa. Wakamuliza mtume baada ya mazishi ni vipi? Mtume akawaambia kumeteremka malaika 1030 wote wamelibeba jeneza la Saad ibn Muadh. Mpaka ikawa sipati nafasi ya mimi kukanyaga, ikanibidi nikanyage. Maana yake leo nakanyaga kamili, nitamkanyaga mmoja katika malaika. Kwa hiyo ilikuwa nakanyaga na vidole tu, angalau tunaenda kuzika. Baadhi ya masahaba akamwambia mtume, ya Rasulullah, mbona tulipolibeba jeneza la Saad, na Saad ilikuwa ni mtu mzito mnene mrefu, amwambia mtume, mbona tulipolibeba jeneza la Saad ibn Muadh hatukuhisi ule uzito aliokuwa nao? Mtume akamwambia, ilikuwa limbebwa na malaika, nyinyi mmeshika tu, lakini kuna malaika ndio walikuwa walibeba enda nalo. Sallu ala Muhammad. Sasa kuna watu mpaka wakifa malaika huacha shughuli wakashuka kwenda kuwazika, na kuna wengine wakifa mpaka miti pia hucheka. Kwa hadithi ya mtume, mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameketi na masahaba, ghafla ikapita jeneza. Mtume akaiangalia ile jeneza, kisha akasema mustarihun wa mustarahun minhu, amepumzika na wako waliopumzika na yeye. Masahaba akamuuliza mtume, mal mustarihu wa mal mustarahu minhu, hii neno mustarih na mustarahu minhu nini? Mtume akawaambia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwanadamu akifa ikiwa ni mwema, mtume asema istaraha min taabi dunia, hupumzika na tabu za dunia, hupumzika na makero ya dunia. Ingawaje watu walia au wamekufa, lakini kwake yeye maadamu ni mtu mwema ndio yapumzika hivyo. Kisha mtume akasema, na mtu akifa ikiwa ni muovu, istaraha minhu albiladu, mtume asema miji yenyewe hupumzika. Kuna watu hapa kisauni wakifa, hiki sauni angalau hutoa pumzi, alhamdulillah, na fulani angalau ameondoka, yani miji hupumzika. Mtume asema washajaru, miti pia nayo hupumzika, wadawabu, mtume asema wanyama hupumzika, watu hupumzika, kwa sababu angalau fulani ameondoka. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Swali langu ndugu yangu Muislamu, kabla hatujaendelea mbele, lau sasa hivi mmoja wetu yuondoka duniani, wafikiria hapa duniani umeacha athari gani, umeacha alama gani? Lau sasa hivi mmoja wetu yuondoka, yuatarajia hapa duniani watu wamzungumze na lipi? Ni nani aliyekufa? Ni fulani bin fulani. Mtu akiuliza mbona simjui ni yupi, watarajia watu ile kueleza mpaka ufahamike, watu waeleze vipi? Ni yule aliyekuwa akitembea na wake za watu, ni yule aliyefumaniwa mahali fulani, ni yule aliyekuwa akiiba? Au watarajia watu wakieleza waseme ni yule ambaye kabla ya salatu dhuhuri utamuona yuko mahali fulani ametegemea ameshika msahafu, kabla salatu al-asri yuko mahali fulani mwenyewe ameshika msahafu, ni yule aliyekuwa akisaidia mayatima, ni yule? Watarajia lao hivi sasa mauti yatupata, kila mmoja ajua zaidi nafsi yake, watu katika kuelezana fulani bin fulani, watarajia watu waelezane vipi? Ndiyo maana ndugu zangu watukufu wa Islamu, tukatangulia kusema maneno ya huyu daktari kwamba kila mmoja katika sisi yuko, lakini kupatikaniwa kwetu hakumaanishi ya kuwa tukiondoka tutaacha alama, lakini tukiacha alama ni alama ya kuwa kupatikaniwa kwetu kulikuwa ni kuzuri hapa duniani. Na ndiyo Qur'ani ndugu zangu watukufu wa Islamu, ukisoma utakwenda kuona imewazungumza wanyama walioacha athar, wanyama ambao leo hawako hai lakini wameacha athari katika hii dunia. Tutachukua mifano miwili katika suratu Namli, mifano ya wanyama, lakini Qur'ani leo imewazungumza wameacha athari. Ndugu zangu Waislamu, mfano wa kwanza, chukua mfano wa mnyama ambaye kwa sababu yake yeye, mnyama mmoja kwa sababu yake yeye
aliokoa jamii nzima ya wanyama kwa sababu yake yeye mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratu An-Naml, hatta idha ataw ala wadi an-naml qalat namlatun ya ayyuha an-naml dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaymanu wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dhahikan min qawliha paka mwisho aya. Nabi Sulaimani yeye na majeshi yake na watu wake maelfu ya watu wamepanda wanyama wao watembea. Mwenyezi Mungu asema hatta idha ataw ala wadi an-naml, mpaka kutembea kwao walifika kwenye uwanja ambao kuna tungu wengi sana. Nabi tunajua tungu walivyo wadogo wadogo, na Nabi Sulaimani yuwatembea na jeshi, wengine wamepanda farasi, wengine watembea kwa miguu. Kwa hivyo watu akili zao si rahisi kwamba zitakuwa zaangalia chini kwamba kuna tungu kuna nini. Wale tungu yule kiongozi wao alipoona msafara wa Nabii Sulaimani waja na namna ulivyo mkubwa, yule tungu akafanya jambo la kubakisha athari. Mwenyezi Mungu asema qalat namlatun, akasema tungu mmoja, ya ayyuhan namlu, enyi ndugu zangu tungu, enyi jamaa, udkhulu masakinakum, kimbilieni mwingie katika majumba yenu, mujifiche katika sehemu zenu, la yahtimannakum Sulaimanu wa junudu, asije Sulaimani na watu wake maskari wake wakanyaga kanyaga wa hum la yashurun, maskini hawajui kwa wakanyaga kanyaga viumbe huko chini, wakanyaga mukafa. Tungu wakafaulu kukimbia kuingia katika majumba yao wakajificha, na aliyewatanabahisha wenzake mtungu mmoja tu, ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junudu. Leo tukiwazungumza tungu, ndugu zangu, au tukimzungumza huyu tungu, tumzungumza mnyama ambaye ameiokoa jamii yake. Hii ndio athar. Kuna siku sijui tarehe ngapi, lakini inaitwa Mashujaa Day. Imeitwa Mashujaa Day kwa sababu kukumbuka wale mashujaa, au kama kuna mtu ambaye amefanya jambo la kuonekana mtu yule asulihi kuitwa shujaa. Mara utasikia fulani shujaa. Leo tutataka kuwazungumza wanyama ambao ni mashujaa. Huyu tungu ni shujaa. Huyu tungu ushujaa wake nini? Ushujaa wake ameiokoa jamii yake. Sasa ndugu zangu Waislamu, ikiwa tungu leo ameondoka ameacha athar ambayo kwenye Qur'ani imetajwa, tungu mmoja ameiokoa jamii yake, mimi na wewe tutarajia tukiondoka hapa duniani tumebakisha athari gani? Lau nimekufa hivi sasa, watu wakitaka kuandika historia yangu wataandika vipi? Muhammad Ali alikuwa ni kadha, wataandika vipi historia? Ndio tunayozungumza. Ile historia inavyoandikwa ndio athari ulioacha. Nabii Sulaiman alayhi salatu wassalam amekusanya jeshi lake lote, binadamu, majini, wanyama wenye kukitembea na miguu minne, wenye kutambaa kwa tumbo, ndege wenye kuruka, uwanja mkubwa amekusanya. Wahushira li Sulaimana junuduhu. Kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu asema wakakusanywa wale wanajeshi wa Nabii Sulaiman kwa kila sampuli. Nabii Sulaiman alayhi salatu wassalam kwa uwerevu na kwa macho na kwa utumi akaangalia, akamkosa mnyama mmoja, Hudhud. Qur'ani yasema watafakkada taira, akawa yuwatembelea wale ndege kuangalia mmoja mmoja, kurabu yuko, njiwa yuko, kipanga yuko. Katika kuangalia akaona mbona Hudhud simuoni, watafakkada taira, fakala mali ya la ara lhudhuda, akasema mbona Hudhud simuoni, amkana min alghaibin, la uadhibannahu adhaban shadidan
لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. أسمى هدهد أكيد يعني موجة كتيهاي مبا متاتو إما نتمعذيب عذب كالي أو نتمچنجا أو أنيلتي حجة. كوانيني hakuweko katika ardhi. Baada ya muda kidogo Qur'an yasema famaka fa ghaira baidin, hakuketi sana, ameketi kidogo, akaonekana hudhudhi yuaruka, ndege yuaruka pap mpaka kafika mbele na mbele ya Nabii Suleiman, mbele ya Nabiiullah Suleiman. Akifika akamwambia Nabii Suleiman, ahattu bima lam tuhit bi, nimejua mambo ambayo wewe huyajui na utumi wako, lakini mimi nimezunguka nikaenda nikaona mambo ambayo wewe huyajui. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin, mimi hivi sasa nimetoka maeneo ya Yemen saba'i huko, nimekuletea habari ya hakika. Habari gani umeletea? Mwambie inni wajadtu mra'atan tamlikuhum, huko niko kwenda, nimekwenda nikakuta mji wa saba mfalme wao ni mwanamke. Wa utiyat min kulli shay'in, kila kitu cha ufalme anacho, kila kitu. Wala ha arshun azim, na nimemkuta ana arshi kubwa, kila kiti chake anachokalia kiti kikubwa chenye utisho. Tatizo lake ni moja tu, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, nimekwenda nikamkuta huyu mama huyu Balqisi, yeye na watu wake badala ya kumwabudu Mungu mmoja waliabudu jua. Hilo tu. Hudhud amekwenda akaona watu ni makafiri, akaleta habari kwa sababu ya hudhud. Kijiji kizima cha Saba'i kikamwamini Mwenyezi Mungu, kikamwamini Nabii Suleiman kwa ile kuleta habari. Nabii Suleiman akatuma majeshi yakaendelea mpaka mwisho, yule mwanamke na watu wake wakaja mbele Nabii Suleiman kwote, wasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Nani aliyesababisha kijiji kizima kusilimu? Kimesilimu kijiji kwa sababu ya ndege mmoja hudhud. Athar leo hudhud hayuko, lakini Qur'ani yatueleza athari, yatueleza kitu ambacho hudhud alikifanya kikasaidia mji mzima watu kuamini. Tuacha athari gani ndugu zangu Waislamu? الإمام البخاري katika sahihi yake ana maneno ameandika aeleza ile sababu iliyompelekea akaitunga sahihi al-Bukhari. Asema wakati huo al-Imam al-Bukhari akaanza kusoma hadithi na miaka 10. Asema sisi ilikuwa ni wadogo wakati huo, tusoma kwa mashekhi hadithi. Asema siku moja nimekwenda nimeketi mbele ya shekhe langu Ishaq ibn Rahawayhi. Sheikh akatusomesha, katika jumla ya kutusomesha akasema hivi, natamani, Sheikh yasema, natamani lao atajitokeza mmoja wenu azikusanye hizi hadithi za mtumi katika kitabu kifupi, lakini akusanye zile hadithi ambazo ni sahihi sahihi azikusanye mahali pamoja. Al-Imam al-Bukhari yasema yale maneno ya Sheikh langu aliyoyasema wakati ule na mimi ni mdogo yakaniingia moyoni, nikatia nia kuwa mimi nitaifanya hiyo kazi. Kwa hivyo al-Imam al-Bukhari ametunga sahihi al-Bukhari, lakini kichocheo msukumo ameupata kwa nani? Ameupata kwa shekhe. Leo al-Imam al-Bukhari akipata thawabu, al-Imam Ishaq ibn Rahawayhi pia yupata, kwa sababu leo si al-Imam Ishaq ibn Rahawayhi, al-Imam al-Bukhari asingelopata ule msukumo. Athari. Kwa ndugu zangu watukufu Waislamu, kuna baadhi ya watu waishi, lakini kuweko kwao na kutokuweko kwao sawa sawa. Al-Imam Rafi'i katika maneno anasema, idha lam tazid shay'an fil hayati fa anta zaidu 'alayha, ikiwa katika haya maisha huna mchango wowote, basi wewe ndiye ambaye afaa kufanywa mchango, wewe ndio umezidi katika haya maisha. Yaani katika jumla unavyoishi, jiulize, mimi katika haya maisha, katika familia yangu mimi nachangia nini? Katika jamii mimi nachangia nini? Katika mtaa ninaoishi mimi nachangia nini? Katika mji ninaoishi mimi nachangia nini?
angalau na wewe uwe una mchango, leo watu wazungumza wakifika mahali waseme hapa tulipofika hapa mwenyewe ni fulani, akija fulani hapa mambo atakamilika. Tuwe na mchango sampuli kama hiyo. Hii ndio athari ambayo tuizungumzia. Qad mata qaumun wa ma matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fi an-nasi amwatu. Qad mata qaumun wa ma matat makarimuhum. Kuna watu leo wamekufa lakini athari walizoziacha hazijakufa mpaka sasa. Wa asha qaumun, kuna wengine tuko hai, tupumua, tuonekana. Wa hum fi an-nasi amwatu, lakini ndio tuliokufa. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, pengine mmoja wetu atajiuliza, sawa, tumeelezwa tuache athari, tumeelezwa kama tukiondoka tuache alama, ni athari gani basi tuziache? Nifanye nini mpaka na mimi nikiondoka niambiwe kuwa na mimi nimeacha mchango? Mambo sita haya chukue, wanazuoni wameyataja kwamba lau utafaulu kwa moja kati ya haya mambo sita utakuwa umeacha athari. Jambo la kwanza, wanazuoni wasema ad-da'watu ila Allah. Ad-da'watu ila Allah, kulingania kwa Mwenyezi Mungu. Kadiri unavyofishi, jaribu angalau uwe kuna mtu umemlingania katika dini. Ikiwa ni Muislamu haswali, angalau umemlingania akaja kuswali, sababu ya kuja kuswali ni wewe. Ikiwa ni mtu ambaye si Muislamu umemfanyia dawa, angalau amesilimu, sababu ya kusilimu ni wewe. Hiyo ni athari umeiacha. Ad-da'watu ila Allah. Tuishi na watu ambao hawaswali, tuishi na watu ambao katika Ramadhani hawafungi, tuishi na watu ambao si Waislamu, ni marafiki zetu, twafanya biashara na wao, ni majirani zetu. Ad-da'watu ila Allah, zungumza na mtu kwa lugha ya upole, muonyeshe faida ya swala, muonyeshe hikma ya saumu. Kama si Muislamu, muonyeshe yale mazuri ya Uislamu, pengine Mwenyezi Mungu atamjalia aingie katika Uislamu. Atakapokuwa Muislamu, ushafaulu, athari umeacha. Athari ni kwamba umekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna mtu hapa duniani yosema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na sababu ni wewe. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sayyiduna Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Mwenyezi Mungu lau atakujalia uongoze mtu mmoja tu, umpige na dawa mpaka aslimu. Mtume amwambia khairun laka min humurin ni'am, ni bora kwako kuliko kupata ngamia wekundu. Ngamia wekundu kwa zamani ndio utajiri, kwa wakati wa leo ndio haya magari makubwa ambayo mengine hata siyajui majina. Magari mpaka ukiangalia hujui kama la pandwa na binadamu, la pandwa na malaika, ndio humurin ni'am kwa wakati ule. Mtume Muhammad amwambia sayyidina Ali, wewe kumuongoza mtu mmoja, kumpiga mtu mmoja dawa, kama si Muislamu akasilimu. Ikiwa ni Muislamu ameacha maamrisho, ukamvuta mpaka akanyoka, Mtume wa Sayyidina Ali, ni bora kuliko upate hao ngamia wekundu. Katika hadithi nyingine Mtume akasema, man daa ila huda, atakayelingania watu katika uongofu atapata ujira za kulingania na ujira za wale watakaoifanya khairi ile. Ad-da'watu ila Allah. Na ndio ndugu zangu watukufu wa Islam, tumeona walimu zetu, Mwenyezi Mungu awarehemu, tumemwona shekhe wetu al-Imam Rahil, namna ile bidii aliyokuwa nayo, huku ni kusomesha na huku ni kutoka kwenda sehemu ambazo lao utaambiwa mtu amefika huku utashangaa, sehemu ambazo hata Uislamu hakuna, sehemu ambazo hata watu hawajui chochote, lakini mtu yuende yuwafanya dawa maeneo yale, yuwajenga madrasa maeneo yale, yuwachukua mwalimu yuwampeleka maeneo yale, ili tu watu wale waingie katika Uislamu. Hizo ndizo athari nzuri, ndugu zangu watukufu. Na ndiyo maana ndugu zangu, Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam katika fathi Makka, alipokwenda kufathi Makka, mtume alikuwa na masahaba laki moja na kitu. Katika fathi Makka mtume alikuwa na masahaba laki moja na kitu, wote walimfuata mtume. Je, mkisoma historia masahaba waliozikwa Madina ni wangapi? Tarihi historia yasema masahaba waliozikwa Madina hawazidi 10,000. Kuzidi kidogo tu. Hawa wengine wamezikwa wapi? Mtume baada ya kufa, kila mmoja katika masahaba watu walitawanyika. Kuna masahaba ambao walikwenda wakafia Turki. Kilichowafanya wakafia Turki nini? Da'wa. Kuna masahaba walikwenda wakafia Libya, kuna masahaba walikwenda wakafia Yemen, kuna masahaba walikwenda wakafia Misri, kuna masahaba walikwenda wakafia Lebanon. Yani masahaba waligawanyika, wengine walikwenda wakafia Damascus, Dimishki huko. Watu walitawanyika, na kila aliyetawanyika hakuna kilichomtawanya ila ni kuichukua da'wa ya mtume akaieneze huko anakokwenda. Waliobakia Madina wakazikwa, ukisoma katika historia wanasema ni hao 10,000 na kitu. Wakati mtume katika hijjatul wada, katika hijjatul wada sio fathi Makka, katika hijjatul wada mtume alikuwa na masahaba takriban laki moja. Mbona wote hawakuzikwa Madina? Watu walitawanyika da'wa. Hii ndio athar. Sisi leo ndugu zangu kuwa Waislamu ni athar za watu ambao waliacha shughuli zao wakatembeza kueneza Uislamu. Na sisi tukiondoka tumeacha athari gani? Tuacheni athari ya da'wa. Hii ni athari ya kwanza. Athari ya pili, wanazuoni wasema ni nashrul ilmi nafia. Si kila asomaye hujua. Hii ni nukta muhimu tuifahamu. Watoto wakina madrasa kusoma haina maana kwamba wale watoto 300 wote nilioletewa kuwasomesha wote wakitoka watatoka na ilmu, watatakuwa ni wanazuoni. Kuna wengine huenda wakasoma wakajua dini, wengine huenda wakasoma wakajua furudhu lului. Kisha kuna wale Mwenyezi Mungu huwafungua akili, baada ya kujua hizo furudhu lului wakajua na masomo mengine ndani kwa ndani, wakajua usulul fiqhi, wakajua mantiqi, wakajua faraidhi. Yani baada ile alilmu alwajib wakaongeza vitu vingine wakavijua. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia wewe ni katika wale ambao baada ya kusoma umefungukiwa ukajua vitu vingi, tumia ilmu yako, eneza ilmu, kwa sababu ilmu ukieneza ni athari hiyo waacha. Mwenyezi Mungu akikujalia kila mahali ukifika, watu wakisema yule shekhe anayezungumza pale nani? Ah, yule ni mwanafunzi wa fulani. Mwingine akibeta kule, ah mashallah, nimemsikia bwana azungumza Kiarabu kizuri. Amesoma wapi yule? Watu wasema mwanafunzi wa fulani. Mwingine akizungumza hivi, nimesafiri nikafika mahali fulani ikawa ni wakati wa Ijumaa. Niliposhuka kuswali nikakuta kitu kadhaa. Kakuta imamu sauti yake nzuri sana yuwasoma ile Qur'ani, mashallah, kama tajwidi zimetulia. Wah, yule anasoma kwa fulani. Hiyo ndio athari umeiacha. Nashrul ilmi nafi'a. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa ilmu, gawanya ilmu, tawanya ilmu. Si lazima utakaowasomesha wote wao wanazuoni, lakini katika utakaowasomesha utakosa wawili watatu ambao ile athari itakuwa imebakia, kile ulichokipata na wewe umekitoa. Na ndio hadithi ya mtume, idha mata ibn adama inqata'a 'amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi. Ilmu ambayo watu watanufaika nayo, ile ilmu ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la pili ni hili. Katika hadithi nyingine mtume anasema, inna mimma yalhaqu almu'mina ba'da mautihi ilman 'allamahu wa nasharahu. Mtume anasema katika mambo ambayo Muislamu atayapata akizikwa ni ilmu aliyosomesha au ilmu aliyotawanya. Jambo la kwanza ni ad-da'wa, na da'wa haina mtu maalumu, tofauti na ilmu. Da'wa ni yoyote. Da'wa si lazima mashekhe. Da'wa hata wewe waweza ukamwambia mtu, mtume anasema balighu anni walau aya, wewe ile aya moja ulionayo ufikishie mtu mwingine. Ilmu kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa ilmu, watawanya ilmu zao. Hiyo ndio kuacha athari mzuri.
cha tatu walichokitaja wanazuoni wamesema ni sadaqa. Man alladhi yuqridu Allah qardan hasanan falyudhaifahu lahu, mpaka mwisho aya. Sadaqa, ukitaka kuacha athari nzuri toa sadaqa. Katika vitu walivyovitaja wamesema ni as-sadaqatul jariya, wametofautisha kati ya as-sadaqa na as-sadaqatul jariya. Wamesema miongoni mwa athari nzuri ambazo ukiondoka jaribu umeacha ni as-sadaqatul jariya, sadaqa ya kuendelea. Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, jenga madrasa watoto wasome. Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, jenga msikiti. Mwenyezi Mungu amekujalia ploti unayo, una uwezo wa kujenga ili ploti, toa wakfu, akitokea mfadhili ajenge msikiti, watu waabudu Mwenyezi Mungu. Uwezo wangu bana mimi ni kuchimba kisima, watu wanufaike na maji, chimba kisima. Uwezo wangu bana mimi ni kwenda kununua misahafu, nunua misahafu. Uwezo wangu mimi ni kujenga nyumba, nitoe wakfu kwa watu wa dini, ala sabil mithal, toa wakfu. Fanya kitu ambacho hata ukiondoka bado chaendelea. Huu msikiti huu hapa tulipo sisi, nataka nipige mfano wa huu msikiti. Huu msikiti hapa tulipo, hii ni wakfu imetolewa na mama kibibi, Mwenyezi Mungu amrahamu. Yeye ndiye ametoa wakfu mahali hapa pajengwe msikiti, pajengwe madarasa, watu wasome dini. Na amekufa miaka mingi iliyopita, hatukumuona sisi wengine, labda wazee wetu kina chama na wamemuona. Lakini angalia athari aliyoacha kule aliko, kuanzia afe mwiga hii madrasa watu wasoma, watoto wasoma, na mwiga huu msikiti twa uswali, yeye kule aliko mwenye ile athari afanya kazi yakuwa na thawabu tu. Watu uswali huko akimaliza, yeye hutuliwa kwenye makapu akapewa, kwa sababu alitoa kipande. Mwenyewe hakuwa na pengine, hakuwa na uwezo wa kujenga, ala sabili mithal. Lakini ile kwamba ametoa mahali, thawabu zimefikia. Hiyo ndio athari ambayo Mwenyezi Mungu akujalie ifanye. Toa athari, bakisha athari mzuri baada ya kuondoka. Pengine athari hii uwezo ukaiona ndogo, lakini ikakunufaisha. Aliyekuja akauvunja msikiti akaujenga hivi tunavyoona hivi sasa, Mwenyezi Mungu ampe umri na ampe afia, yuko hai mpaka sasa. Aliyekuja akavunja akasema msikiti ni mdogo, acha niupanue, kuna hizo nyumba za hapa mbele zilizokuweko ziunuliwe, msikiti uvutwe mpaka huku, kwa sababu ule ulikuwa ni mdogo, watu waweze kupata nafasi katika kufanya ibada. Mwida hili jengo liko twa muabudu Mwenyezi Mungu hapa ndani, na yeye yuwapata thawabu, na akiondoka duniani yule aliyetoa hii wakfu ya ardhi anazo thawabu zake, na huyo ambaye alikuja akaturekebisha hivi na yeye ana thawabu zake. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu. Ma qaddamu ni yale uliyofanya, wa atharahum ni yale ambayo umekufa sasa watu wayafanya, bado kuna thawabu za kujilia kule uliko. Tuacheni athari nzuri ndugu zangu. Miongoni mwa athari nzuri kumalizia ni gharsu al-gharis, kukita au kupanda mti. Kupanda mti, mti ambao una matunda, watu watakuja kunufaika nao. Mwenye umepata ni mwembe, ukapita pita mahali ukaona hii ardhi haina hii, ukaupanda ule mwembe, Mwenyezi Mungu akujalie huu mwembe ukikua huu ukizaa maembe, watu wale tu. Umepita ni mahali ni mnazi, umeupanda ule mnazi, Mwenyezi Mungu akija leo kikuwa huo mnazi, watu wachukue nazi wale, niwe niko hai, niwe nimekufa. Mtume Muhammad asema nini? Asema ma min muslimin yagharisu gharsan au yazra'u zar'an fayakulu minhu insanun au tayrun illa ajarahu Allah. Mtume anasema hakuna mwanadamu yote atakayepanda mti au atakayelima. Wewe umelima, baada ya kulima ukasema akija mnyama mathalan, mimi hamu yangu ni kuvuna, lakini ikitokea anakuja mnyama akanufaika, ni sadaka nimempa hiyo. Mtume anasema hakuna mwanadamu atakayekula, hakuna mnyama atakayekula, ila wewe una ujira wapata. Kuna ile miembe ya barabarani ile, mtume lugha hii. Kuna ile miembe ambayo tukasema haina wenyewe, watoto huenda wakapura akachukua miembe,
wakachukua maembe wakala. Miembe kama ile, ndugu zangu, yule aliyepanda mwembe ule, kama yuko hai, kama amekufa, ile ni sadaqatun jariya, ile ni athari ameiacha. Kila wale watoto wakipura maembe, wengine wakiupa raga kule juu wakichukua maembe wakiwa wala, yeye kule kaburini yuwapata thawabu kwamba kuna mti aliupanda, watu wanufaika nao mti kama ule. Ya sita, ndugu zangu, ni alwaladu salih, mtoto mwema. Katika athari mzuri ni kuacha mtoto mwema. Mtoto wako jaribu kadiri utakavyoweza awe mkijana mwema, awe ni mtoto ambaye watu wakimwangalia waiona ile nuskha ya baba. Watu wakimwangalia sema mashallah, Mwenyezi Mungu fulani huko aliko, Mwenyezi Mungu ajalie kaburi yake iwe raudha. Angalia tuachia mtoto, mashallah mashallah. Jaribu mtoto wako awe mtoto mwema. Msomeshe mtoto wako ilmu ya dini, msomeshe mtoto wako ilmu ya manufaa. Mtoto ambaye baada ya muda atakite takuombea dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Mtoto ambaye akiketi mara kwa mara yamkumbuka babake amuombea dua. Ndugu zangu watukufu wa Islam, katika mambo ambayo tujidhuru wenyewe, kuna baadhi yetu tutakufa hata tutaombea dua. Watakao tuombea dua ni wale watakokuja kule maziarani, wakiingia kusema kul huwallahu tatu, Allahumma awsul ilayhim thawab dhalik. Yeye na wewe umepata hiyo. Lakini kama kuna mtoto wako ameketi siku moja amemkumbuka baba baada الفجر انا كيت امسوم الاخلاص في 11 اقسم يا ربي زي ثواب امبلكي بابانغو امني ليا امني امني هانغايكي يا ربي زي امبلكي مامانغو كنا بعضي يتو تتكوسا كوين تكوسا بسبب mawazo mawazo natumia lugha hii pengine labda wengine hawatoipenda lakini ni ukweli wa mambo. Mawazo yenu wengi katika wazazi wa siku hizi huona kuwa madrasa haina kazi. Huona kwamba madrasa, mtu akisoma madrasa ni kama kupoteza muda tu. Na nikazungumza wakati fulani katika baadhi ya hotuba, nikasema kuna wazazi mtoto akimwambia baba nimeingia msahafu, usadhi asema taka 200 za kuingia msahafuni. Mzazi amwambia mtoto, "Ah, usoma sana wewe. Wewe umeingia msahafuni? Mimi nilifika idha zulzilati al-ardh zilzalaha." Na mzazi aona ni fakhari kwamba yeye alikoma idha zulzilati al-ardh. Nani anakuambia mtoto kisha kuingia msafuni shoko mwanachuoni? Nani anakuambia hivi? Ndio yuko mwanzo. Ikiwa leo amemaliza juzu ameingia msafuni ndio yuanza alif lam mim. Sisi twasema ndio mpaka sasa ndio yuanza kwa kijiti, hajafika kokote. Lakini mzazi kumpa mtoto ghurur, amwambia mwanangu usoma sana. Katika hii familia mimi sijui kama kuna aliyosoma kama yeye katika familia yetu. Umefika, umemaliza hamma, sasa unaingia msafuni. Mimi nilifika idha zulzilati al-ardh. Babu yako amuona babako fulani yule yule, ammi yako yule yule, afika wadhuha wal-layl idha saja. Wamuona yule hata mamako kimuuliza, mamako alibaza kula rabbin nas tu. Kulingania kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa una ilmu eneza ilmu yako, ikiwa una nguvu toa sadaka, una uwezo toa sadaka ya kuendelea, sadaqatun jariya, unayo namna panda mti ambao utawanufaisha watu. La sita, jaribu mtoto wako awe mtoto mwema. Hizi haya ni mambo sita wanazuoni wameyataja, wamesema lau Mwenyezi Mungu atakuwafikia kwa moja katika haya umeacha athari mzuri hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, nimalizia mazungumzo. Tumeingia katika siku 10 za Dhulhijja, na hizi siku ni sunna mtu afunge, na ni sunna muhimu sana sana. Bali baadhi ya wanazuoni, haya masiku 10 ambayo wengine tumeanza leo, wengine wameanza jana, haya masiku 10 kwa baadhi ya wanazuoni wasema ni bora kuliko hata Lailatul Qadr. Haya masiku 10 ambayo wengine tumeanza jana, wengine tumeanza leo, baadhi ya ulamai wasema ni bora hata kuliko ile Lailatul Qadr ambayo tuambiwa Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Baadhi ya wanazuoni wasema haya masiku ni muhimu sana. Masiku haya mambo bora kufanya: kithirisha takbiri, la Allahu Akbar, Allahu Akbar, kithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu, kithirisha kufunga katika masiku haya. Na kama huwezi kuzifunga siku zote, basi siku ya Arafa hakikisha haipiti patupu mpaka umeifunga.
Katika masiku haya kithirisha kutoa sadaka. Katika masiku haya kithirisha kusoma Qur'an. Takriban kuna mambo kama manane wameyataja wanazuoni, na haya ambayo nimeyataja ni sehemu katika hayo walioyataja. Kithirisha takbiri, kithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu, kithirisha swaumu, kithirisha kusoma Qur'ani, kithirisha kutoa sadaka katika haya masiku kumi, kwa sababu yana fadhila ya ajabu, yana fadhila pekee masiku kama haya. Na Mwenyezi Mungu inshallah atupe taufiki tuweze na sisi kufanya khairi ndani ya masiku haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.